Welcome back. You are watching a KTN News Desk. Let's now move to Garissa, where there's good news for the residents who wish to travel by air, and they will now be able to do so following the launch of the first flight in the area by Freedom Airlines. The airline launched its maiden flight yesterday and will be operating on Monday and Fridays at a cost of 5,000 Kenya shillings per passenger. Air travel will be a relief for the passengers who have to endure 6 hours by bus. But according to the airline manager, Shillow Abukar, plans are underway to introduce daily return flights as the county government plans to build an airport in the next 6 months. Imeanza hii biashara ya Garissa, Shillow Traveling Agents. So hata watu wa Garissa amenikaribisha. Thank you very much. Nimeshukuri hawa sana sana sana. Pamoja security yao leo unaona mgonjo sana. Unaona mimi nabeba. So inshallah tutaendelea namna hii baka nini. Tutafika daily. Tutakuja kufanya daily ndege. Tulikuwa tunahitaji sana na sisi kama viongozi hapa Garissa ilikuwa gharama ya juu kwenda na gari yako Nairobi where you pay unalipa driver unalipa mafuta it's cheaper hii ni comfortable na nataka kuambia wenye hii airline ya kwamba sisi Garissa County Government tunataka kujenga airport hapa Garissa in the next 6 months we will have a very comfortable and conducive airport tuna furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na njiani masaa 6 hivi tunashindwa tulikuwa na jam tulikuwa na shida mingi lakini leo ni maendeleo ya kwanza tumepata